William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler. Sisi tunakuja tukisema Ruto one time, Ruto one time, Ruto one time. Tutoke draw. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Sisi ndio Sifuna. Are you Sifuna? I mean, sisi ndio Sifuna. And especially those who are coming from ODM, hata kama wewe ni Linda Ground, but deep down, you always hide to say, mimi ndio Sifuna. Anyway, Kenyans, welcome back to another episode of We Kenyans. I mean, if you haven't subscribed, it just takes you 3 seconds to hit on that subscribe button. And also, don't forget to hit on that notification bar so that anytime I do a video, you're able to be notified. I mean, Sisi ndio Sifuna. That is the slogan. It has been here for a while. Sifuna has been going around making Kenyans proud because he's speaking the language that Kenyans want to hear. If you have ever uttered the word Ruto must go, you must be available to go him. You understand? Yes. And therefore, it is not about Sifuna. Personally, I have a lot of faith in especially in the young people of this country. You cannot tell us that in a population of over 50 million people, that only 10 people are viable candidates for president. It is not possible. We must beat William Ruto by at least 5 million votes. Just Kenyans to demonstrate we reject this sort of thing. So that it is a lesson and a precedent for the entire country that if you ever build a government that does not listen to the people, we will send you home. That precedent is critical for the future of this country. Yes, that is Sifuna, speaking the language which many Kenyans, and especially the young people, want to hear. And today, he actually met the youth again at Uhuru Park at the People's Dialogue. William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler. Sisi tunakuja tukisema Ruto one time, Ruto one time, Ruto one time. Tutoke draw. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? I mean, this was incredible. The reception is great, and the questions that the young people were asking were actually remarkable. Just want you to take these few minutes to watch how the conversation was. I just love the direction that it is taking. Sisi hatutadanganya watu na vitu shiny. Ati anataka tukae tuzungumze, ati tuwaambie tutajenga soko ngapi. Hakuna kazi ya soko kwa Albert Ojwang ambaye sahi yako kwa mchanga. Wacha mimi nipeane tu ahadi kwamba sitawaua. Hiyo inatosha haitoshi. My name is Caitlin Mumbi from Starehe Girls Center, and I have a question for the senator. How does it feel that you're the most popular politician as of now, especially among the youth? Right section, Charlotte. Are you done? Yes. Please hand over the mic. Can we have a question there? Yeah, we will take all of them, then we will answer all of them at once. I will answer them. Please keep quiet so that you can be given a mic. Shouting and standing won't get your mic. We are orderly here. Young man, please sit down. You will get the mic. Please proceed. Kinye nataka kufanya hata, I'd like to urge my big brother Senator Sifuna. Kwa ground kuna issue kubwa moja. Na nataka kuadresa watu wote hapa wakayokijua about young people Kenya wana face. Me personally, mimi ni aspirant wa member of parliament Thika Town constituency. So ground work, one thing for sure, kuna honorables hapa, kuna excellencies hapa. Young people, especially me nikiwa kwa ground on a daily basis, my big brother Senator Sifuna. Most of the questions ni unaona this young generation hapa, unasikia wamama wazee, kuna kitu inaitwa accountability. Accountability from asubuhi mpaka jioni ni accountability. Hakuna excuse yoyote. Accountability. This country tungekuwa na accountability, hatungekuwa penye tuko. Your question, please. So ngoja kwanza. Your question, please. Address. So unapata young people wanasema hawachukui kura kila wakati.
Mwana, na hiyo ni issue unapata most of young aspirants ukiwa kwa ground unapigwa vita na hiyo. Unaona? So, ni sawa. Order, please. Please ask your question or give up the mic. Yangu, wa my big brother Senator Sifuna, it's a plea to him. Ako pale juu. Sawa. Ask your question. Sawa. Atatusaidia sisi aje young people. Wenye tuna try pia kuingia into leadership. Thank you. Thank you. Please hand over the mic. Order, please. Let us have the final question here. Sit down, please. Sit down. Senator, proceed. Yes, let's hear from the gentleman who has the mic, please. Okay, my name is Mark. Mimi ndo speaker wa bunge la mwananchi hapa Jivanji. So my question is one, kumekuwa na an accusation from the government side wakisema kwamba the people in the opposition hawana agenda. So to me I would ask, you are one of the best debaters kwa Senate na pia tumekuona kwa TV. We would really like to you Check. please. Kuna next time kuleta DJ wako atusaidie na microphone. Okay, anyway. So, we would really want to see the same debates unakwanga nao kwa TV, iko kwa ground kwa rally, could help in civic education. So can that be possible? That purely. Asante sana. Haya, asante sana. Vijana wewe. I like the energy. Na tutasikizana tu. Tutasikizana. Wacha nianze na Mumbi. First of all, I've said that I really appreciate all the support that we have received as a team. And you know, one of the things that I've always argued ni kwamba there is safety in numbers. Hata nyinyi mlikuwa mnasema siri ni numbers, si ndio? Sasa ile kitu ambaye inanipea confidence na warmth na ile psyche ya kuendelea kufanya kazi ambayo tunafanya kwa ajili ya kukomboa nchi yetu ni kwa sababu nyinyi wote mmesema nyinyi ndio mimi. Kwa sababu inamaanisha hata kama mtu anaweza kusimamisha safari yangu mimi mwenyewe, kuna Sifuna mwingine hapa, wengine kama 10,000 huko nje, wengine kama 1,000,000 huko nje ambayo wataendelea na hii safari. So, a straight answer to my sister, I feel very safe because the safety has been given to me by members of the public and Kenyans at large, and especially the young people. I can see my friend Abby Zuena is here. She's the first person to print that t-shirt she's wearing na aliniletea yangu. T-shirts naletewa, mimi si print t-shirts, wananiletea wenyewe. So I am really grateful, and all that I can say ni kwamba hatutawaangusha bwana. Unajua kuna watu wanaogopa, wanasema huyu Sifuna ati bei yake watafika siku moja. Mumesikia hiyo mambo? Kuna wakora walisema ati niliitisha 50. Baada ya wiki moja wakasema ilikuwa so 3. Siku hizi nasikia wanaongea wanachanga 2B. Ati wanihonge, niachane na wananchi. Itawezekana kweli? Sisi tumesimama, tumeona Canaan ndio hii hapa. Unafikiria unaweza nipea pesa niache kwenda Canaan bwana? Sisi tunaenda Canaan na tuende Singapore. So nataka niwahakikishie, for as long as you will be there with us, na sisi tutasimama na nyinyi. Kuanzia kesho tunaenda kufanya ile census tujue kina Sifuna ni wangapi. Tunataka tuwapatie platform. Wametuzungusha sana, tunajaribu kuamsha website wanaangusha. Tukijaribu kuweka hii pay bill wanafunga. Lakini kesho tunaamini kwamba tutakuwa na solution ambaye itatuwezesha tujue tuko Sifuna wangapi. Ndio ajue how many people he will be facing at the ballot in 2027. Number 2, ndugu yangu aspirant ameuliza hapa kusema jina yake kutoka Thika Town. Mimi Sifuna, I am a product of mentorship. I am a product of mentorship. Baba Raila Amolo Odinga akinichagua kama katibu mkuu wa chama cha ODM, I was 35 years old only. 35 years old. And
the way that you hold other people's hands is to create a platform where all of you can come. Mimi nilikuwa nataka nyinyi wote, kama we ni aspirant, ukisikia Linda Mwananchi inaenda Mombasa, kuja hapo nitakupatia mic na wewe pia uongee. Lakini huyu aspirant vile mumemuona, vile nyinyi mumemuona, tunataka tumuadvise mambo mbili, si ndio? Ukipewa mic, sema mambo ambayo unataka kusema mara moja, usiende story mingi, si ndio? Hiyo ndio advice nitakupatia. Na unasoma mood ya crowd. Ukiona watu wamekuwa impatient, unakata story. Hiyo mentorship ni ya bure, sitakulipisha leo. Haya, Mark ambaye ni speaker wa Jivanji pale bunge anasema, Kasongo anasema sisi kama viongozi wa upinzani hatuna agenda. Wacha nimwambie, agenda yetu ni yeye aende nyumbani. You know, William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler. Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Tutoke draw. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Na nimezungumza hapa nikawaambia, sisi hatutadanganya watu na vitu shiny. Ati anataka tukae tuzungumze, ati tuwaambie tutajenga soko ngapi. Hakuna kazi ya soko kwa Albert Ojwang ambaye saa hii yako kwa mchanga. Wacha mimi nipeane tu ahadi kwamba sitawaua. Hiyo inatosha, haitoshi? Thank you so much. Let us appreciate the senator as he takes his bow. You've heard it clearly from Edwin Sifuna, and he's saying that, you know, President Ruto actually won 2022 elections with one agenda, and that was the hustler narrative. So it was more of like a slogan, and we know how slogans can be very, very powerful when it comes to, you know, Kenyan politics. We've seen how Ruto has gotten like lots of names and nicknames and trying to change them into slogans from Kasongo, from Zakayo, but it hasn't materialized well. But this slogan of Sisi Ndio Sifuna or Mimi Ndiye Sifuna has actually captured almost every young person, and the ones who haven't been captured are actually in denial. And we know very well that the slogan, if it actually dissects into people's heart, and the way Sifuna is speaking to people's heart, then it means that Sifuna is going to be the next big thing. I mean, even the United Opposition currently is not that popular. But you know, we are not expecting that this is just a wave, but it's a change that people really, really want. So, are you Sifunated? Are you Sifunated? I've been asking you this question for a very, very long time. Are you Sifunated? And if you're not Sifunated, what are you still waiting for? If Ruto was able to win 2022 elections with the hustler narrative, do you think Sisi Ndio Sifuna can actually take over Kenya's politics comes 2027? And even if they don't manage in 2027, it can be the next big thing in 2032. But at the moment, Sisi Ndio Sifuna. Thank you for watching up to the end. I mean, if you found this video impactful, don't forget to hit on that subscribe button, and also don't forget to hit that notification bell so that anytime I do a video, you're able to be notified. See you in the next video.